Karibu sana kwa mara nyingine tena kwenye channel yetu ya wauzaji. Leo tutajifunza jinsi ya kuweka jina la biashara kwenye WhatsApp business, yani WhatsApp ya biashara. Moja kwa moja unaingia kwenye vidoti vitatu. Kisha unaingia kwenye business tools. Baada hapo unaingia kwenye business profile. Hapo utaweza kuseti vitu mbalimbali ikiwemo jina la biashara, aina ya biashara, ujumbe wa biashara yako, location sehemu ilipo, pamoja na muda ambao unafanya kazi, pamoja na website yako, pamoja na email. Ili mtu akiingia tu kwenye WhatsApp yako ya biashara, boss moja kwa moja aweze kukuelewa unafanya shughuli gani. Usije kusubscribe hapo chini. Ukitaka kuedit hapo unabonyeza neno edit, kisha unabadilisha, unaweka jingine afu unabonyeza okay. Ukitaka kubadilisha picha ya biashara unagusa hapa, unabadilisha picha ya biashara yako. Karibu sana, usije kusubscribe. Video kama hizi na nyingine nyingi zinakuja. Karibu sana.